Pascal, niwa taka nikuoneshe ile plan. Like hiyo ni car number one, that's of course my car, and then tukaweka pia kwenye upande side ile, alafu hiyo car number two. Okay, ile manani ni magari smart nani, my brother hivya ni ya brother yangu mwingine, car number two. Alafu kijana yangu mwingine hapa mdogo, unaona ndio hiyo ni car number three. Alafu tukaweka tena upande ya side car number three. So kwa hii group ya kesho hivyo ndio tumejiandaa. Nikasema tu ni kuchukulia ka video kidogo ya venye tunajiandaa kidogo, lakini bado hakuna mjamaa alinipigia simu kwa wakati wale vijana wako wa wenye ulikuwa unasema tukutane nao. Asante brother, good night.